ya poko yetu ni yani Mondoyo alikalia pale kuingia klabu haige kwenda kuitagua Dubai. Wow. DJ lega lega tena leo ndio Mondoyo toka Angola Muraya. Wow. Congratulations.
na demuira ona idua kuri na to muendete ndio ni mtu anataka anamwatigire alafu asanteni sana Tony Young kufuata tamono yes nadhani mbona kauli asante sana toro dauga ni kwa kuingia Nogi nyanyi kire duge ugonda iga na gayu to mara ni mo na ukana ni to mara menya hayo na to laki ku wi kan to mara menya he na ha to ku fata no ba isi na kite yo kiu le da tuite to nia e kire te ga ri to ye akere